Chuo Kikuu cha Africa Nazarene hii leo kiliibuka washindi dhidi ya Parklands Baptist Conradi, ikiwa ni katika mechi ya mpira wa vikapu daraja ya chini. Kwenye mechi ya ligi kuu upande wa kinadada, chuo cha USIU kiliwapa funzo wapinzani wao kutoka chuo cha Kenyatta katika ukumbi wa Nyayo. Chuo cha USIU, mabingwa wa ligi kuu ya mpira wa vikapu upande wa kinadada, walianza kinyanganyiro cha kuhifadhi taji lao hii leo, na wakafanya hivyo kistadi dhidi ya chuo kikuu cha Kenyatta. USIU walianza mechi hiyo kwa kasi, na Dorin Nyaga akawazolea alama tatu za kwanza. Dorin alizidi kuwatesa wapinzani wake, na katika robo ya kwanza akafunga alama nane na kuipa USIU uongozi wa alama 21-6. Katika robo ya pili mambo yalizidi kwenda segemnege kwa chuo cha Kenyatta, baada ya USIU kuzoa alama nyingine 21-8 na kushikilia uongozi wa 42-14 kuelekea mapumzikoni. Katika robo ya tatu Flames walizidi na mashambulizi na wakafunga alama 20-7 za Kenyatta, kabla kufunga alama zingine 28 katika robo ya nne na kutoa ushindi wa mechi hiyo kwa alama 90-28. We still have that uphill task of being able to repeat what they did this Friday. And if they do that again on Saturday, they will be national champions now, which is where they're headed. Huku timu ya kinadada ikizidi kung'aa, timu ya USIU ya wanaume inanuia kuiga mfano uliowekwa na kinadada wenzao na kutua taji la ligi kuu msimu huu. We have to be in the finals at least. This is what we want to win it all. We believe last year we lost in our last game 5 due to some small technicalities within ourselves. But these are the things that we rectified now as a team, and progressively you will see. Kwenye mechi nyingine, chuo kikuu cha Africa Nazarene kililaza Parkland Baptist alama 71-32, huku chuo cha Strathmore kikipata ushindi dhidi ya Mennonites. Robinson Okenye, KTN Michezo.